Huku baraza la kupambana na uraibu wa mihadarati NACADA ikiendeleza kampeni dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Kundi moja la vijana katika eneo la Nyamasaria, kaunti ya Kisumu, sasa imejitosa katika matumizi ya sanaa ili kuwaokoa vijana kutoka uraibu. Kundi hicho kilichoanza mwaka 2021 kimekuwa kama uti wa kitongoji cha mtaa wa Nyamasaria ambao ulivuma kwa idadi kubwa ya vijana wanaohusika katika uraibu wa mihadarati na utovu wa usalama. Nolotiano alitangamana nao na kuandaa taarifa ifuatayo. Katika chumba hiki kwenye kitongoji cha Nyamasaria, kaunti ya Kisumu, Boaz Aaron mwenye umri wa miaka 35 anatayarisha mitambo yake. Chumbani humu vijana kutoka sehemu mbalimbali wanakongamana ili kufanya sanaa ya muziki. Vijana hawa walikuwa na uraibu wa mihadarati, baadhi yao wakisimulia jinsi waliasi masomo na hata kukosana na wazazi wao kwa kujihusisha na madawa ya kulevya. Mimi nimekuwa under influence since primo. Mwenye alianzisha Boom City Farm alitushow kama tumekuja together as youth tunaweza make change. Na changes inaanza na msee. Nikapata mafriends wenye wanapenda tu kupati, wanatumia tu madrugs. So wakaniambia hii drugs ndio at least naweza kuweka. At least ukue like ukue umecool nini, una forget those stress. Kulingana na aliyekuwa commissioner wa kaunti ya Kisumu Josephine Huku, eneo la Nyamasaria lilinakili idadi ya juu zaidi ya uraibu wa madawa ya kulevya katika kaunti ya Kisumu, huku akitoa wito kwa wazazi kuzingatia ushauri na saha wa wanao na kuitaka jamii kwa jumla kuhusika katika kuwalea vijana. Kando na sanaa, vijana katika kundi hili pia hufanya mchango ili kuwekeza katika biashara na kuepuka hamu ya kurejea katika uraibu. Kuingia kwa kikundi kama ikuwa kijana mzuri, hata hawa watu wamemtengenezea kinyozi hapo. Sasa hii kazi yake ni kunyoa tu, hawezi enda hata mahali na anafanya kazi zake. I go out niko na wasee wangu kadhaa, tunatafuta wasanii wengine. So mimi since nipitie hiyo yote nimesema kumbe si mimi peke yangu naweza jitoa hii, kuna wasee kadhaa wanaweza jitoa kwa hii ishi. Licha ya kutoa ushauri na saha, baadhi ya vijana hurejea katika uraibu na mara nyingine kuleta changamoto katika kikundi hiki haswa kutoka katika jamii. Because you know I deal with the drug addicts and the some are criminals, non-criminals, so like I'm struggling to change them. So they feel that I'm part of them. So some of them don't know the benefit of whatever I'm doing, and I've faced so much objection including from my landlady. Fanya anda tunaireza. Huku baraza la kupambana na mihadarati ikiendelea kutoa hamasisho kuhusu athari za uraibu wa madawa ya kulevya, miradi kama hii ya sanaa inaaminiwa kutoa mafunzo zaidi na kuwapa vijana nafasi ya pili kudhibitisha kuwa mui huwa mwema. Laura Otieno, runinga ya Citizen. Ile wale yona wakati like kurido, wale wale kutu, tumia feel good.